Mambo ya ubunifu hayo, na hatimaye ukisikia duniani wawili wawili ndio hayo. Sasa mcheza kabumbu Mo Salah amekutana na pacha wake mwangalia hapo Misri, Ahmed Baha. Anajipatia umaarufu kwa kufanana na nyota wa timu ya Liverpool ambaye pia ni Misri, akitizama mechi za mpira na kupozi kwa selfie na washabiki. Hivi karibuni tu wawili hao wamekutanishwa uso kwa uso na vyombo vya habari vya Misri, angalio walivyofanana. Ahmed amesema Salah amemwambia ni kama anatizama kioo. Wamefanana sana.